mnafikiria sex education ni poa primary. Na kama ni primary ianze class, watoi waanze kufunzwa about sex wakiwa class. Miki mimi ninasema ianze class 4 jokotakuwa 10 years. Mm-hmm. Jopata kwa shajua. Washajua ni waanu madame na ni chali. Washanda kujimachua physically na emotional. Washajua, ili party yangu pia kubuza ni private party yangu. Sasa class 4 kwa sajua, utakuwa 10 years. Mina prefer waza class 4. Class 4? Yeah. Class 4 mineza pinga sababu. Hey, mapema. Hey, naona huu mtoi bado ni mdogo sana. Yeah. Angalau wapo class 6. Ona chezo huko class, hey, mtoi wako wako class 4 alafu yu masa ingine keja. Hey, daddy. Ni hivi na unajua utastuka tu unaweza mpiga mavibare hapo tena ni kesi tena umepiga mtoi tena umemuumi. Hivyo tu ndo mimi naweza sema. Kwa hiyo sex education ufike kuficha mtoi kitu yote. Unafanya tu live mtajue. Hey, lakini class 4. Class 4 kwa saa juu hata kusema tu wewe unajua mambo kwa class. Class 6 kusema kweli. Mimi yangu ninaweza class. Sasa unafaa ya kujua kwa hiyo 6 kwa sababu unajua. Unajua jua. Unajua iko hivi na kuna hivi. Hiyo kwa class 4 kwa sababu unajua ndio hii inaifanya mimi na hivi. Amani aje. Kulingana na mimi naweza sema class 6 hapo juu hata unaona ukiangalia hizo topic za reproduction zinaanza hapo class 6 lakini kuna pia utoi na muintroduce kwa vitu zingine unapata hakuwa anajua kitu sasa ukishamjua ameanza kumachua hivyo pia ataanza ku practice unaona lakini akiwa machua pia mentally anaweza fikiria eh hii kitu ina make sense ndio kwa mfano navle tagu ndiko class jumla mbele tangu kwanza nipana kwa class 4 sasa mdogo kwa class 4 iko tu sawa mimi point yangu itawashangaza sana mimi naweza support mtoi sana sana mtoi mdem sex education inamaanisha ati ni hiyo act ya ku have sex ni kujijua wewe ni gender gani naelewa so mimi naweza sema sex education inafaianze mtoi akiwa 6 years juu mtoi akikuwa 6 years ndiye ameanza kujiameanza 6 years ni class 3 six. Ama ni class 1 hiyo ni mapema. No, hakuna msa anapinga. Si mapema juu. Class 1. Sikia. Sikia, mimi acha akiwa 6 ya juu. Juu mtoto yake wa 6 years ndio unaambiwa ga senses zake zimeanza ku react na body yake scientifically. Lakini unajua sahi hauwezi sema the act of sex iko na age. Juu sahi tunaishi kwa world yenye watu ni wakruel. Unapata mtu yako 3 years anarepiwa. Una get? Unapata huyu mtu hii amekuwa kimolestiwa na stepfather wake since akuwe 3 years but hajakuwa kiongea juu hajui ni nini. Lakini ukimwambia mtu asikushike hapa, mtu akikushika hapa ni mbaya. At the moment huo stepfather yake atakuja kumshika, jioni akikuja ata report. Unaelewa? But usipomfundisha, yeye atakuwa tu atakuwa sexually abused na I'm feel ni kama ukianza kufunza mtu hii about hizi vitu akiwa 6 years. Ndio sasa ataanza kuwa curious, ataanza kutaka kujua. No. Sio? No, unajua kwa nini? Unajua kwa nini nasema unafomfundisha hivyo? Juu siku hizi si kama kitambo zenye ati wewe kwa 6 years unakatazwa kuona TV. Siku hizi mtu kama huyu utampata hizo programs za kubwa anaona ama hata genge tu ama hata hizo genge tu na anaona but ukimueducate atakaa kijua ndio naona lakini hizo vitu mama alisema ni mbaya lakini akiona kwa TV si kila siku utakuwa na 24